Nambi, kama hii tumesina kandizo zote, naweza kushindwa? Naweza kushindwa? Ukweli ya kwamba hatukushindwa. Hatukushindwa, mliona Bwana Chebukati akitembea kama mwenda wazimu. Bwana Shebushetha. Simuliona? Simuliona? Anasema tie najua, ana matokeo. Sasa yeye anasema yake na Mama Charera na wenzake wanasema lingine. Wanne na watatu. Wipi ni wingi? Nne au tatu? Kulikuwa na tume ya uchaguzi ya watu saba. Watu wengine wamesema baba ndiye ameshinda. Watu watatu wanasema ati ule jamaa, ule jamaa. Unaona hiyo? Ana hiyo? Hiyo hesabu sijui mimi, manake ile nilipoenda kwa shule najua nne ni kubwa kushinda tatu. Sio? Sasa wale wanne ambao walisema baba ndiye ameshinda na mama wanashtakiwa. Mahakama imewekwa pale. Mahakama bandia. Ati mwizi mwingine anasimamia. Hiyo ni haki sa kweli? Hiyo ni haki kweli? Hii ndio sababu tumesema sisi sasa hatuamini wale watu wa juu, manake wao ndio waliiba, walisaidiwa na Electoral Commission, mahakama ikalalalisha, halalisha, bunge vilevile wamenunua. Tunarudi kwa wananchi, manake katiba ya Kenya.